Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, karibu tena katika channel yako pendwa ya Saidi Tube. Kumbuka kusubscribe na ili wa kwanza kupata video zetu, inza alama ya kengele. Leo tunaangalia katika klabu ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ya msajili mchezaji Habibu Kiombo. Kifaa kipe kimeingia katika klabu ya Simba. Hapo vipi wana Simba mnasemaje? Jiji limetikisika au vipi? Pande ya pili wanasemaje? Hebu weka comment yako hapo chini tuone inakuwa. Sawa mtu wangu. Karibu tena, endelea kuangalia video zetu nyingi zaidi ambazo tunakuwekea kwa ajili yako.